We're actually standing in the heart of the Pokot country. This is what we call East Pokot, and it's in Baringo County, one of the counties that is infested with cattle rustling. And the Pokot community, many people perceive them to be the aggressors, and therefore their relationships with other communities, that is the Tugen and the Ilchamus, has not been very smooth. So they have been clashing from time to time. And some time ago, one of my friends here, a respected Pokot elder, invited me to come and bring the solar lights, knowing what we have been doing in Eldoret, solar for peace, whereby warring communities have been, buying for each other the solar lights so that they can present to the people they perceive as their enemies. And was very much fascinated by that thing. And immediately I told him about it. He bought some of those solar lights and he presented to some of his people. The Pokot community has reached a stage whereby they feel now, instead of being perceived as the aggressors, they want to go out and make peace and preach peace with their communities. And that's why I came to meet the community in his village. The Morans, who are normally the youth, the energetic youth who are normally used to fight, and the women, and the old men. So it's a very, very, very important function today to celebrate that coming together and the willingness to reach out to others and make peace. Hakuna maneno hapa kwa tiati. Na ningewasihi muendele na moyo huo huo. Wejar kusokwa wejar lata sata ngo mugulo unoni karam nyoni. Na sasa mpeleke hiyo amani kwa majirani wenu. Openyu kalianoni lenyoni tagiga mperis. Watugen. Tukani. Wa JMC. Umpachombuzu. Wa Turkana. Hata Turkana. Na hata kati yenu. Hata akwa mazi alikete liakwa mburi. Na ile kitu cha muhimu tunaweza tukapea hao watoto urithi ambao tunaweza tukawapa. Akikina inapoma nyine katagita ni mone jienu. Ni elimu. Kiasa mifian. Nani ajua pengine ndi atakuwa kiongozi wa Kenya. Ngonyo ongi pengine kukungu luko chinyo lenye uru. Nyole president ndaluko chinyo uo undo. Kwa sababu Mungu wakati anatumba anasema na wajua hata mukiwa katika nini? Ampoko lo. Tumbo za mama zenu. Ambolo kemnga torodle ongu tokwa atak mitene ni muye tokwa ongu torodle ngune nyai ta kolko nyai kungune nyai ta kolko nyai na ndio tumekuja wakati huu ngaji kapana janyu kwa sababu Mungu pekee anakusudi ambolo torodle ni kepanga ni nyoni. For many people when they hear that we've come this far all the way from Nairobi, many people say, oh, is it safe for you? Nimefurahi sana
kwa wakiri kutembea kwa kusaliwa mtoto. Mtoto yangu mdogo tuko na wiki 4 na nimefurahi sana kwa wakiri kutoka Nairobi wanakuja kwa sherehe ya mtoto. Watu wanakuja na zawadi, wengine wanakuja na kibuyu imejaa maziwa. Wengine wanakuja na nguo na wengine wanakuja na kitu chochote tu. Kwa sababu unajua kusherekea kwa mtoto ni kama vile hata Yesu alizaliwa, si aliletewa zawadi siku ile Yesu alizaliwa. Tunaona hakuna makosa kwa mtoto kama anasherekewa. Tunaika kwa ile iko kwa Biblia na hiyo ni customary ile ya Yesu. I can assure everybody that when you start working with communities, they are the ones who are going to protect you and you don't have to feel as if your life is in danger and so on. So that's why I came and I'm very, very happy and enjoying each and every moment of my time here.